Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika meza ya neno, na ili tuweze kuangazia masomo ya Dominika ya Matawi, na ambapo tunaanza rasmi Juma Kuu tutakapokuwa tumeadhimisha Dominika ya Matawi. Na katika Dominika ya Matawi tunaangazia tukio la Yesu kuingia mji wa Yerusalemu, tukio linaloashiria kutimia kwa ahadi ya mfalme anayekuja na anayetoka katika nyumba ya Daudi. Ni utimilifu wa utabiri wa agano la kale. Kiangalia somo letu la kwanza na somo letu la pili, tunaona masomo mawili yakiangazia mateso ya mfalme mtumishi ambaye anapokea mateso kwa namna ya unyenyekevu. Na huyu mtumishi wa Bwana si mwingine bali ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Nabii Isaya anazungumzia habari za mtumishi wa Mungu ambaye anapokea mateso kwa namna ya unyenyekevu, kwa namna ya utii. Na vile vile tunamuona Paulo anazungumzia na kutukumbusha hali ya unyenyekevu na utii kwa Yesu Kristo, aliye mtumishi wa Mungu ambaye anatoa nafsi yake, anajitoa sadaka kwa ajili ya kuokoa watu wa Mungu. Na kwa njia hii ya unyenyekevu, mtumishi huyu anakubali yote ambayo yanapita katika njia yake kwa ajili ya wokovu wa watu. Anayatoa maisha yake awe sadaka na ili tupate kuwa huru. Zaidi tunamuona pia mfalme huyu kwa matendo yake anaonesha na kufundisha fadhila kama vile uvumilivu, unyenyekevu, utii, ambazo ni fadhila za msingi katika kutimiza utumishi wake. Na hivyo basi wale ambao wameitwa kwa wafuasi wa Yesu, kwa wafuasi wa mfalme huyu, tunapokea fadhila zitakazo tuwezesha daima kwa wafuasi waaminifu na wema wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili tupate kupokea fadhila hizi. Na pia tunaona katika masomo haya yanatukumbusha kuwa mateso ni sehemu ya maisha ya binadamu. Na hivyo basi kumbe ndio maana umuhimu wa kuwa wanyenyekevu, ndio maana umuhimu wa kuwa wavumilivu, kwa sababu tunajua mfano wa Yesu Kristo, tukiyavumilia na kuyapokea mateso kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, tunajua kuwa tutakuwa washindi kama vile Kristo leo anayapokea na hatimaye anakuwa mshindi katika mateso. Vile vile tunaangazia hali hii ya Kristo kuingia katika mji wa Yerusalemu katika maadhimisho ya leo. Tunaona ishara kadha wa kadha ambazo zinajitokeza. Kwanza tunaona tunatumia matawi. Matawi yanayoashiria wanayeingia mji wa Yerusalemu ni mfalme wa amani, ambaye analeta amani, ambaye anakuja kwa ajili ya kutuliza watu wake waliokosa amani, watu wake walio na mahangaiko, ili sasa wakati wa kupokea amani umetimia, na diposa anakuja kwetu kuleta amani. Vile vile tunaona huyu mfalme anavyoingia mji wa Yerusalemu anatumia mwanapunda kuashiria pia unyenyekevu wa mfalme huyu anayeingia mji wa Yerusalemu, mfalme wa amani aliye na unyenyekevu, na diposa atayapokea mateso katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya utii. Na vile vile tunaona umati mkubwa unaompokea na kumkaribisha huyu mfalme anaingia mji wa Yerusalemu. Umati huu unatuashiria kuwa ni kupokelewa na kukataliwa kwa mwana wa Mungu. Kumbukeni, hawa wanaomkaribisha Yesu, Hosana mwana wa Daudi, ni hao hao ambao watakiri kwamba asulubishwe na kulazimisha kuuawa kwake na kusulubishwa msalabani. Na maandamano haya pia yanatusaidia kuadhimisha mambo mawili ya muhimu. Kwanza, tunatoa heshima zetu kwa Kristo tunavyofanya kumbukumbu ya jinsi alivyoingia mji wa Yerusalemu. Tunatoa heshima kwamba amefika mfalme wa amani, amefika tuliye mgoja,
amefika anayekuja kuleta mahusiano mapya kati ya watu na wenzao, kati ya watu na Mungu, sasa amefika na yu kati yetu. Na vile vile tunaona pia katika kuadhimisha ile hali ya Yesu kuingia mji wa Yerusalemu, tunaanza kuungana na kutembea na Kristo, ambapo anaenda kuyapokea mateso yake kwa ajili ya wokovu wetu. Na hivyo basi atupasa kumuomba Mwenyezi Mungu leo tunapomkaribisha Yesu kuingia mji wa Yerusalemu, atuwezeshe kuendelea kutembea naye, atuwezeshe kwenda kufuata nyayo zake, atuwezeshe kwenda kuiga fadhila anazoishi Bwana wetu Yesu Kristo, na ili kikamilifu tuweze kuungana naye mwanzo wa safari na hata mwisho wa safari. Mfalme wa amani ametufikia. Tujihisi kuwa tumkaribishe katika mioyo yetu tuweze kupokea amani. Tumkaribishe katika maeneo yetu ya kuabudu tuweze kupokea amani. Tumpokee katika familia zetu tuweze kupokea amani. Tumpokee katika maeneo yetu ili ya kufanyia kazi ili tuweze kupokea amani. Tumpokee hata katika taifa letu, tumpokee katika ulimwengu wote, manake ni mfalme anayeleta amani, ambayo tunahitaji amani sisi sote mahali popote tulipo. Tutakosaje amani ikiwa mfalme wa amani ametujia na amekuja kwetu? Huenda tutaikosa kwa sababu huenda hatujashirikiana na neema anazozitoa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupokea amani inayotokana na inayoletwa na huyu mfalme tunayemkaribisha kuwa ni mfalme wa amani. Tuombeni Mwenyezi Mungu atupe neema hii ya kuunganika na Kristo ili tuweze na sisi kutembeza amani, ili na sisi tuweze kupeleka amani mahali popote tulipo, ili na sisi tuweze kunena amani mahali popote na tulipo, kwa sababu mfalme wa amani ametujilia na tunataka kuadamana naye. Ikiwa itabidi tuyapokee mateso ili kuleta amani, na iwe hivyo, tupokee mateso haya kwa namna ya unyenyekevu, kwa namna ya utii, yani kwa mfano wa jinsi anavyojitoa, na sisi tuwe tayari kujitoa vile vile ili amani ipate kudumu. Kama amani inakoseshwa na kukosa unyenyekevu kwangu, kama amani inakoseshwa na kukosa utii kwangu, kila kitu ambacho kinakosesha amani, ni wakati wa kumuomba Mwenyezi Mungu ili niweze kuondokana na chochote kinachopunguza ama kutuondolea amani, na ili tuweze kuwa na amani. Na watakieni amani ya Bwana katika Dominika ya Matawi tunapomkaribisha mfalme wa amani, na ili tujihisi kwamba ameleta amani katika maisha yetu na ametuliza na hata na mioyo yetu. Na amani ya Bwana iwe nanyi. Na apende kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.